kaka. Hii si kawaida. Beka. Ebu kwanza tuambie. By the way, miadi unajua kitu ijei kuja kwa akili. Izo pesa, unazituanga wapi? Nafeja tulakulanga izo pesa. Gai. Ebara fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Brighton the PLN guys. Thank you once again kwa ile supporter. Mambo nazidi kutupea pale YouTube, unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, atungekuwa tumefika mara hapo, na for reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kubariki tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, you are heading to 200,000 subscribers. Tunasema ya kwamba jamani, kama ja subscribe tusonge sisi sote kwa pamoja, alafu mwata confreshi kama kawaida, au sio? Sija mkaniuliza nani anafanya kazi safi hapa nyuma. Kijana single anaitwa Shingapwe, anaitwa director Shingapwe, ama ukipenda namuita Refi Pole, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo bora tena zaidi. Wale watu ambao walikuwa kwenye government wanakula vizuri, kitambi ndicho chile, ndio sasa hivi wanafanya nini? Ndio sasa hivi wanafika hapa jamani, Kiswahili changu hapo kina wakunya, sio? Lakini msije mkauliza jamaa yatokea wapi. Kissland all the way. Inakwaje kaka? Fresh. Salama? Kofiti labda. Sikia wanasema umekula hongo hapo ukacha kazi. Sorry, na hizo tushaanza. Kula hongo ukacha kazi. Lakini lazima watu wakule. Sisemi kitu. Unakumbuka ndugu yako mwenye ile ni prison ward, sio? Anyway, so guys, msije mkashangaa labda PLN leo anafanya jambo na hajawajulisha mambo yanaenda vipi pale. Tuko hapa, nasikia kwamba fununu zinasema kwamba Beka amekuja na chali yake. Chali yake ni nani? Nataka tufike pale, sijui ni chali yake ama ni boy wake ama ni boyfriend ama ni bwanake, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje. Lakini kama sijaendelea zaidi, na pia tujui kama ni Eugene wameongea wakasikizana, tumepigiwa tu simu tukaambiwa ako na boyfriend yake. So wacha director aseme yeye ndo alikuwa pale. Yeye ndo alipigiwa simu. Guys, Samanga naongea mingi bana, itabidi tu mmezoea. Samanga naongea mingi. So guys, nimepigiwa simu na Beka. Nikaambiwa leo kuna mtu anataka tuonyeshe ni nani. Juu tumeshinda tukimsumbua. Tumeshinda wao tunampea story mingi. So like hakuna haja story mingi guys. Waje tuende pale tufike hapo tuone inakuaje. Leo sasa hivi kuongea mambo mingi. All right. Yuaitwa Shinga hapa. So guys, without quest time ama kupoteza wakati, ni kwamba tufike pale tujue mambo inakuwaje. Lakini mbona usisubscribe? Subscribe mazi. Subscribe tufike 200,000 alafu mwana kwa nifraki tena zaidi pale. Ukiangalia pale sehemu nyingine, ni kwamba watu wanapendana zaidi ya kupendana. Sijui nifike pale ni wasanitize, lakini Director cheza kama wewe kwanza simu, unajua wasije. Usianze na camera directly. Cheza ndogo kwanza. Kisha baadaye nikikwambia Shinga hapo tutakuja. Ngine jamaa wetu pale mwambie niko kwenye shoot jamani. Asije. All right. Hi Beck. Baje. Hey madharau baya. Tajiri. Kiongozi wa kesho. Nako aje? Fine. Nimekutafuta bana. Ndio niko tu. Huko. Sasa bazanga. Uko best? Niko fine. Ha. Uko fit ukiwa kwa kamera ama? Mimi niko sawa kila kitu. Unajua sisi tunapenda kutembea na kamera zaidi, sijui kama labda hapo kwako iko fresh ama inakwaje. Mimi niko sawa. Matajiri naona wamefika pale, sehemu nyingine pale naona tajiri yupo pale na iPhone 15 Pro Max anafanya sijui anafanya ni mambo na forex nini. Ile tajiri yaitwaje yule? Levin. Salimia tajiri Levin. Levin. Tajiri. Kiongozi? Nakwaje? Kiongozi. Napiga hustle hapa bana. njoo nisalimie alafu potee. Inabidi. Huyu sasa ndo kiongozi. Anatembea na majama ni machines kama sita hivi. Jamaa alitafuta hela akiwa mdogo sana. Amekuja leo ni spoil. So utanichukulia kiongozi mahali pale akaya akigona soda. Alafu tukimaliza mboka tutaongea naye. Right, so bro anaitwa Brighton the PL. Mimi nimefanya kitu ambacho kinaitwa sanitization. Not actually sanitization, maana unaweza sema wewe hey, ni sanitizer zi. Tuna clean the streets. Kumaanisha kwamba si inachukua maybe jembe pale naenda na lima ama na fia kazi. Mimi naangalia wapenzi kama wanapendana zaidi ya kupendana ama kuna vile ambavyo hapo katikati wanachezana kwenye mapenzi. Naelewa.
So mostly mimi najulikana kama Bright on the Field. Mhm. Indo kazi yangu, indo asili yangu. Na najua Becca for a I think nimemjua sasa hivi kwa wiki ambazo si zaidi ya 4. Mhm. Sema ishara kwamba ni mwezi mmoja hivi unaelekea kuisha. Wewe unaitwaje? Mimi naitwa Abatu. Mhm. Mm-hmm. Abatu. Mhm. Eh. Uh-huh. Abatu kwa kikwetu tunasema ni Abanto watu. Mhm. Becca si kweli? Yeah. Mhm. Uh-huh. Abatu. Mhm. Uh-huh. Abatu unatokea maeneo gani? Mimi nakaa hapa hivi Kiamaiko. Eh. Mhm. Huko ndo mali nafanya kazi na naishi huko pia. All right. Yeah. That's fine. Huyu wamjuaje huyu mrembo? Ayuu, si mshikaji wangu. Mshikaji. Yeah. Si ni mpenzi wangu. Yeah. Like, kwenye mapenzi imekuwa labda mkichumbiana kwa muda upi? Like, nadhani ya 2 years hai. Ishaingia 2 years. I think ni 2 years. Yeah. Right. Yeah, ni 2 years. That's fine, man. You know, watu wakipendana kwenye mapenzi, mnakaa, mnajuana zaidi ya kujuana, kisha baadaye mnafanya kama ni harusi ama mnasema njoo tuishi, come we stay. Hadi ndo tulikuwa tunapanga. Mhm. Eh. Mlikuwa mnapanga harusi. Nyumbani kuna wajulikana? Next week ndo tulikuwa tunapanga hiyo hesabu ya kumpeleka kwetu. Mhm. Ndio sasa tuanze history ya kupanga pia harusi. Kwanza nimpeleke ajione na wazazi. Mhm. That's one of the biggest things. So wajua mimi nikipatana na watu kama hawa sometimes nasema kwamba na ningependa kupitia simu zenu pale nione kama nyinyi wote mko clean, lakini sipo kwa hilo jambo sababu mahali ambapo tulikuwa tumeanzia ni mbali. Na kuna siku fulani ambayo tulikuwa tumekupigia tukakwambia bibi yako kuna vile ambavyo anaonekana kucheza cheza. Je, swali tu, umemruhusu acheze kwenye mapenzi ama kuna vile ambavyo ni hali ya kutafuta unga pia? Unajua kuna yule mwanaume anaweza kubali bibi yake acheze nje alete unga nyumbani. Hiyo hapana hiyo. Hiyo naona kata. Lakini mimi venye namuamini na venye tumekaa na yeye. I think namuamini sana. Sidhani kama anaweza ni cheat. Okay. Kwenye mapenzi labda ashii kuambia ako na mwanaume mwingine ambaye labda hajakuwa akiishi Kenya. Kuna story flani aliniambia but ilikuwa kitambo. But say I think ashatoka hapo ama bado uko huko? I think ashatoka hapo. Okay. Ni vizuri unajua sometimes kama mnasikizana ndipo sa bibi yako labda aanze jambo fulani, ni vizuri sio? So najua watu wengi wanakuwa na yale mawazo ambayo ukisikia kuna mwanaume ambaye yupo sehemu fulani ambayo ni nje ya Kenya, kuna vile unaweza kuwa tempted kama mwanaume useme siamweni kupatana pale bana. Hebu tafuta hiyo hela unamkubalia. Na maanisha vipi? Huyu mwanamke wako anaitwa Becca sio? Ako na alikuwa na bwana mwingine ambaye wamekuwa kwenye mahusiano ya mapenzi kwa muda ambao si zaidi ya miaka 13. Ishara kwamba wamekuwa kwenye mahusiano kwa miaka 12. Ila bwanake akuwa anaishi Kenya, alikuwa Marekani. Bwanake ni mwanajeshi. Sijui kama unajua hiyo story. Mio story uliniambia. Mimi aliniambia tu kuna mse omedit na yeye for long. But alitoka akaenda. Adhani kama anaweza rudi huku. That's all. Ama kuna kitu kingine inaendelea. Unajua sometimes Bella anaintend kuwa mtu ambaye anaweza tafuta mtu hivi ampe rushwa kisha baadaye unajua sisi hatukujui, hatukufahamu kabisa sio? Labda amekupata pale Indiana akakupa rushwa bana, akakwambia njoo uwe bwanangu pale kwenye seti tumalize hiki tu hivi na vile story ishe. Sasa I want to confirm if indeed you're the real husband ya huyu mwanamke ambaye anaitwa Becca. Huyu Becca in fact hadi sasa tunaishi na yeye. Tunaishi na yeye. Tunakongana yeye kila siku. Maybe once mara moja moja ndo siku wangi na yeye time niko busy. But I guess ama kuna mali unaendanga nyewe.
Wajua yeah. Ni vizuri tuulize ishara kwamba mambo yatakapoharibika pale mbeleni usije ukasema labda yule jamaa mlipotana naye siku ya kwanza kisha baadaye yako kuelezea kwenye ndani ama kwa undani zaidi akwambie labda kiini ambacho kilifanya tukapatana mimi na wewe na my director hapa na ex Gideon hapa ni sababu gani labda ilitufanya tukaja hapa. Niliambiwa kwamba mmefungua biashara pamoja mko na inaitwaje ile hardware na beauty shop. Yeah. Okay, that's nice. Hizo hela mlitoa wapi labda kama sija kukejeli? Hizo hela Beka hizo hela mlitoa wapi? Naona namfinyia macho zaidi. Bwana tueleze. Hebu tueleze. Unajua jamaa anaweza kuwa anaingia wa kitu wenyaji. Mi kazi yangu tuseme iko tu sawa. But Beka kuna venye sijui ni kazi gani aswa ufanya hivyo. Kuna hela uleta but sijui muuliza anatoa ngapi pesa. That is why you know ladies and gentlemen sometimes ni vizuri kusema kwamba mambo tunayanika na tunayaleta vile yalivyo. You can judge someone upata ako very very innocent. Yeye amesema ya kwamba bibiye mpenzi wake mali safi yake analeta hela nyumbani ila hajui mahala ambapo zinatokea, lakini mimi najua mwanaume ambaye sitaki kusema zaidi lazima ajue ya kwamba hela inatokea wapi, the source of income. Najua ni vizuri, sio Beka? This is a real man. Yeah, how can you convince us that is your boyfriend or is your man? Yeah, in that tusije tukasema labda tunachezo hapa tunatujui. She was trying to corrupt somebody. Yeah. No. So that is why we're insisting. How can we affirm? How can we confirm? How can we testify that this is your real man? I want a very good proof that these people are indeed dating. Yeah. In that, I can orient my friend here, my brother. Nimwambie hivi ndivyo mambo yali yalivyo. Ongea sasa. Ama kuna mtu mwingine chini yangu, ama kuna mtu mwingine tunashare hiki tu na yeye na sisi. Wewe tu sana ni mwingine kasi wewe. Uko sure ni mimi peke yangu? Ai, hapana. Jamaa mmeanza jua. Hebu. Aliye sema hiyo hapana. Hebu ngoja. Ama kuna kitu kingine unaendeleza yenye mimi sina rada. Yeah. Si ni wewe imagine. Ama bado mko na yeye? Nani? See, it's past. It's us. Hapana. Mimi sikuamini hata kidogo. Oh yuck. Sit. Beka. Unajua vile ambavyo nimeelezea ndugu yangu hapa ni kama si bwanako. Bwana yuataka kuruka haya mambo kabisa, wajua ameanza kusema msichana huyu. Ama ameanza kutenza kusema kwamba labda kuna mambo ambayo ni fiche na tujui. Huyu msichana. In fact hadi sasa tunaishi na yeye. Adu kienda kwetu. Utapata ngo ebu relax, acha kuni convince hapa. Noma. Adu kienda kwetu tuna utapata ngo zake, kila kitu yake iko tu hapo. Yeah, hadi tulikuwa tuna panga by next year tukue to have ama watu hisi uliko nasema hivyo. Yeah. So unasema venye kwa kila mtaa kuna mzee wa nyumba 10. Wazee wa mzee wa nyumba kwenu wa mtaa kwako anajua wewe na yeye mnaishi pamoja. Yeah, kila mtu. Hadi majirani wanajua. Wanaishi kwenye estate bwana. Hizo hela ambazo Beka anafanya kula. Watu wa nyumba 10 wanapatikana ghetto brother. But kuna ile tu community lazima tu kuna mambo kama hayo kwenye so developed na, communities. Hiyo ni ugeto. Hamna kabisa hiyo. Labda utuambie ulikuwa unafanyia kazi wapi? Ama ku Illuminati na sijui. Anataka kunitoa kafara. Mpaka ndio umeanza kumshuku. Anza kushuku. Hii si kawaida. Beka. Ebu kwanza tuambie. By the way, miadi unajua kitu ijayi kuja kwa akili. Izo pesa, unazitoanga wapi? Na venye tunakulanga hizo pesa.
guy. So niulize ni short ni kwamba huyo mrembo ako na hela zaidi, sio? Ako na domi mwenyewe, dem mwenye ako na pesa, so, mmeishi na yeye. Niulize ni short. Yeye ni kama sasa ndo boss wako kwenye mahusiano. Yaani yeye ndo kila kitu, tuseme ya kwamba ukisema baby nataka kitu fulani hivi, yeye ndo provide. Yeah, mtazamaji, kama mimi pia naweza pata mtu ambaye anaweza niweka kwa muda ambao ni wa miaka mitano mpaka Ruto atoke uongozini. Itafanya itakuwa fresh. Itakuwa fresh. Unajua kwamba kijana mdogo yatafuta kura hii. Sasa wanasema wapi direct? Sasa kanyagia zaidi. Kanyagia zaidi. So ni vizuri. Lakini nimewapia very simple exam umeshindwa zaidi. Wajua, at the moment I'm not convinced kama you people dating ama you people together. Yeah. Becca, are you really dating? Yeah, tunadate. How? Waki confirm kitu ambacho unaangalia vizuri, sema ya kwamba hawa watu wako pamoja kwenye mahusiano, uniite. Wacha ni wape sekundu. Si ndio? Alikuwa ni babe ni nini naendelea na mimi sijui. Ha? To convince you to jiwe kama kweli mtu wako ama mtu wako ama kunaenda aje? Huyu ni mtu wangu. Sasa unajua si yeye ananikubali, mimi ndo niko kumkubali. Juu for now it's like been say tuko 2 years. By next year tu. When do you make yani hii ni mali ni yako, si ati ni ya kubahatisha. Mimi sidhani kama na share ama by the way, huu msichana kuna venye au ai msielewi. Becca, si wacha kut confuse. Msielewi. Is this really your... Yeah, he is my whatever, my everything. Yeah, my everything. So, so bro unajua story yenye imekuwa ikiendelea ama mpaka saa hii hakuna kitu yenye totally unajua? Mimi hata niko confused. Hadi saa hii venye tunaongea hivi. Hizo stories za dom meleta hadi sasa ndo sasa nimekuwa confused kabisa. Juu hadi sielewi. Msichana, ni kuna kitu inaendelea yenye mimi sijui. Huyu ndiye madam boss. Kuna kitu inaendelea, beni ambie ukweli. Hakuna kitu inaendelea, sio ambie ukweli. So niulize, tutoke kwanza kidogo umuelezee chini kili hapo. Umuelezee tu alafu si tutarudi. Like talk. Ndio unafanya kazi gani? Ama una dai kunitoa kafara na sijui. Si tuko na beauty na hardware. Apana. So see every. Yo pesa. Si mimi nadhani nimepata msichana, tunafanya kazi na yeye pia ako na kazi yake. Ama yeye ni mwizi na sijui. Baby, before me everything. See, I had everything. Si nilikuwa na kazi before you meet me. Hizo pesa zote umezitoa wapi? Hey babe, imagine for real, so you know I love you, we love each other. Sir, prove me that you love me then. Baby, love you for real. Sir, so prove. Oh shit. So amuko tense juu tuko chini ya makamera ama kuna mtu bado mko fishi na yeye? Eh? Hapana. So what's up dude? See, you know I love you, that's all. Amani want. See, I love you. Said you unajua nakupenda. Eh, sai mapenzi ya mdomo ama mapenzi gani wewe unanipenda? Baby, I love you. Unajua nakupenda. Maybe right now you're confused. I think I'm confused. Go sure. I think I'm confused. Yeah. Hey, bocha. Sasa. Hizo pesa madonatoa ni wapi? Babe, mimi sidai kutolewa kafara mapema.
mi bado ni kijana mdogo sawa. Sasa hizo pesa hizo unakoma na tu sinawa ni daily lazima tukule nyama ona tu hivyo si tunawa tapana babe si unawa na wa but hebu niambia sio hizo pesa zinatoka wapi? Mimi si najua tu nakupenda. Kutoka tu kitambo nilikuwa nakupenda. Ah, mimi si najua. Yeah, so ufai kukuwa na doubt ndio yeye. But you look smart. Yeah. Ufai hata kukuwa na wasiwasi ati wao mali pesa zinatoka. Yeah, you have to show each other love bana. Ushenionyesha mapenzi. Si obvious. Unacheza tu yeye si mchezi. Ah, uko sure? Niko sure. Uko sure? Abe. So unasema aje sasa hivi? Niko best. Yeah. So what's up? I'm sorry guys to interrupt. I'm told by my director yeah. that I'm going to confirm you are dating. Yeah, we are dating. Tunaogopa sisi. Atogopa. Atogopa alafu. Ama tutoke kwanza tuende mbali alafu. It's very nice, you know. Kama ume confirm, wewe mwenyewe ndio umeniita kaniambia they indeed they are dating. So ni ukweli na date. Yeah, we are dating. Okay. Jo pale. Jo pale. So bro, ni vizuri. Aya. Ni vizuri kabisa. Mimi nilikuwa nataka ni confirm we indeed labda huyu amekuhonga. Unajua huyu mwanamke ako na hela. To be very honest, ako na hela. Pia mimi niko na pesa zangu. Sasa kuna vinyanezanionga.